cha ODM Raila Odinga ametoa wito kwa wenyeji wa eneo la Mlima Kenya kuunga mkono azma yake ya kuliongoza taifa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumaliza muhula wake. Akizungumza na wakazi katika eneo la Chaka baada ya kukamilisha ziara yake ya siku tatu eneo hilo, Odinga amesisitiza ile hoja ya kuwawezesha wafanyabiashara wadogo, wakulima na vijana na kupigia upato zaidi ule mfumo wa ugavi wa rasilimali kwa kuzingatia idadi ya watu. Magavana wa eneo hilo akiongozwa na Ndiritu Muri wa Klaikipia wamesema wameweka mikakati ya jinsi ya kumnadi Odinga katika eneo hilo. Alan Ochanda anaarifu zaidi. Kinara wa ODM Raila Odinga ni bayana amebadili mbinu za kampeni zake, kwani hii leo akikamilisha ziara yake ya siku tatu kwa kuingia mitaani na kukutana ana kwa ana na wafanyabiashara wadogo katika soko la Chaka, kaunti ya Nyeri. Baba amebaki yatu ya mtumba ili kuziguza nyoyo za wanamlima anapojinadi kuungwa mkono katika safari yake ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Odinga akawaahidi kuwaimarishia mazingira ya biashara na ukulima ambao ndio uti wa mgongo. Jana nimeongea kule na nyuki na wafanyabiashara rejareja, small, micro, small and medium enterprises, na nikasema hapo ndio maisha inaanza, na hawa wakisaidiwa wanaweza kupanuka na kama wakaji mpaka wae juu zaidi wae watu wakubwa. Katika chaguzi za awali, Odinga amekuwa na wakati mgumu sana kujinadi mlimani, lakini siku za hivi karibuni amegeukia kukutana na viongozi tofauti kutoka eneo hilo ili wampige jeki. Leo akikutana na magavana Ndiritu Mridhi wa Laikipia, James Nyoro wa Kiambu, Liki Nyanjui wa Nakuru na Francis Kimemia wa Nyandarua, ujumbe ukiwa madhubuti. We shall plan and coordinate structured engagement with the region, focusing on elected leaders, community leaders, business leaders, farmers organizations, the faith organizations, and key opinion leaders and shapers in the region. Nepanda, siyepanda. Adibaba hatakikani mlima Kenya. Mimi nimefanya nini watu wa mlima Kenya? Sisi na nyinyi hapa tuna historia kubwa zaidi. Na ili kuwanata hataa zaidi, Odinga akapigia upato mfumo wa ugavi wa rasilimali kwa kuzingatia wingi wa idadi ya watu uliokuwa ukishabikiwa na mchakato wa BBI uliositishwa. One man, one vote, one shilling. Sio? Sivyo? Tulikuwa tunataka kuona kama kuna uhaki kwa ugavi ya rasilimali wetu. Sio sawa ya kwamba kaunti moja ina watu 800,000 inapata bilioni 12. Na Kiambu ina watu 2,500,000 inapata bilioni 9. Hapo kesho Odinga anatarajiwa kuandaa kikao na wadau kutoka wakfu wa Mount Kenya, wakiwemo wafanyabiashara na wanasiasa jijini Nairobi, ili kuendeleza jitihada zake za kuliposa eneo la Mlima Kenya kisiasa. Alan Ochanda, KTN News. Na takriban watu 85,000 kutoka kaunti ya Kitui watafaidika.